Ligi kuu kwa sasa imemalizika, mashindano yote yamekwisha sasa. Kinachoendelea ni masuala ya usajili. Kila timu tunaona namna ambavyo inaendelea kujipanga kuelekea kwenye msimu ambao unafuata. Sasa kwa upande wa klabu ya Dar es Salaam Africans, na wenyewe pia wanaendelea kutazama na kuendelea kufanya maboresho makubwa ndani ya kikosi chao, haswa kuendelea kutazama wachezaji ambao ni sahihi, ambao wataweza kuongeza kitu kwa msimu ambao unafuata. Sasa kunani ndani ya klabu ya Yanga na vipi kuhusiana na sajili zao? Mambo yako vizuri, tayari mchezaji mmoja ameanza kuguswa ndani ya klabu. Sasa hapa nina taarifa juu ya usajili kwa upande wa klabu ya Yanga. Je, ni taarifa ipi na ni mchezaji gani? Utakwenda kufahamu, lakini kabla hatujakwenda kuangazia taarifa hii, nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikiombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia taarifa hii kwa usahihi kabisa. Hatimaye kusubiri kumekwisha ndani ya klabu ya Yanga. Sasa taarifa ni kwamba tayari ni rasmi wameweza kumnasa winga maili Keleso Magalwa. Hii yote ni lengo la kuimarisha safu ya ushambuliaji kuelekea msimu mpya wa mashindano. Magalwa anajiunga na klabu ya Yanga akiwa na uzoefu mkubwa wa soka la Afrika ya Kusini, akijulikana kwa kasi yake, uwezo wa kupita mabeki, lakini pia kutengeneza nafasi za mabao pamoja na kufunga pale ambapo timu inamhitaji. Ujio wake unatajwa kuwa sehemu ya mpango wa klabu ya Yanga wa kuongeza ushindani katika kikosi kitakachowania mataji ya ndani na kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa mujibu wa taarifa hizo ni kwamba Magalwa anatarajiwa kuziba pengo litakaloachwa na Pacome Zouzoua, ambaye mustakabali wake ndani ya klabu ya Yanga bado unaendelea kuwa ngumu zaidi, hasa kucheza kwa msimu unaofuata kulingana na aina ya majeraha ambayo aliyapata kwenye mchezo wa mwisho dhidi ya JKT Tanzania. Kwa taarifa tu ni kwamba huenda Pacome Zouzoua akamaliza mpaka msimu mzima kutokana na majeraha ambayo aliweza kuyapata. Hivyo kwa upande wa klabu ya Yanga ni lazima wamuondoe kwenye eneo la usajili na kuongeza mchezaji ambaye anaweza kuongeza kitu. Benchi la ufundi linaamini kwa uwezo wa Magalwa wa kucheza pande zote za ushambuliaji utatoa mbinu nyingi zaidi katika safu ya mbele, huku ukiongeza ushindani wa namba ndani ya kikosi. Kwa upande wa mashabiki wa klabu ya Yanga, tayari wanaonyesha furaha yao pia kufuatia namna ambavyo klabu ya Yanga inatazama kusajili wachezaji wenye ubora wa hali ya juu, wakiamini kwamba hata pia nyota huyo ambaye anatajwa kwamba tayari amemalizana na klabu ya Yanga anaweza kufanya vizuri zaidi kutokana na kile ambacho amekionyesha kwenye upande wa mashindano ya pale Afrika ya Kusini. Sasa macho yote mpaka sasa hivi kwa upande wa mashabiki yanaelekezwa zaidi kwenye utambulisho rasmi wa mchezaji huyo na mwanzo wake utakuwa vipi ndani ya kikosi cha wananchi, huku wengi wakisubiri kuona kama je anaweza kuziba pengo hilo la Pacome Zouzoua, ambaye tunafahamu ni mmoja ya mchezaji ambaye ameweza kuonyesha kitu kikubwa ndani ya klabu ya Yanga kulingana na vile ambavyo ameweza kucheza. Kwa hiyo kwa upande wa klabu ya Yanga taratibu wameanza kufanya sajili zao chini huku wakiwatazama wachezaji wenye ubora wa hali ya juu na wale wachezaji ambao wanaweza kuongeza kitu ndani ya klabu hiyo. Nikwambie tu kwamba Magalwa ni mchezaji ambaye amewahi pia kupita ndani ya klabu ya Mamelodi Sundowns, lakini pia Maritzburg United, Morocco Solo, TS Galaxy, All Stars, Uprington City na baadaye kujiunga na klabu ya Sekhukhune United. Sasa kulingana na aina ya timu ambazo amezicheza na soka lake kwa muda mrefu amelicheza hapo Afrika ya Kusini, hii itakuwa ni mara yake ya kwanza kutoka ndani ya Afrika ya Kusini, yani kucheza nje na kuja ndani ya Tanzania. Kitu pekee tunachosubiri ni kuona atakapojiunga na klabu hiyo anaweza kuonyesha kitu kikubwa ambacho wengi wanakitarajia.